Former Deputy Chief Justice Nancy Barraza has been found guilty of gross misconduct and is facing dismissal from office. She may very well have to resort to shuttle diplomacy in a bid to rescue her career and an impending assault case. Aqui, pare! Pare! Mira, nilisikia tia Nancy, sijue ati umefanya, sijue ati umefanya, sijue nini. Aki nimekasirika, nilikasirika sana. Ata fadhali Nancy, ungebaki tu uko Fida. Fadhali uko. Unajua, uko hivi Fida, ungeshapa mwanaume, na kungekuwa na shida. Lakini sasa wewe ni deputy CJ, alafu uchune mutu masikio, ama mapua. Lakini sasa nyinyi msimtanisaidia. Sasa si mnajua nimekuja kwa hiyo maneno. Waiter. Ongezea wa mama chai. Ni kwa fupi kabisa unasikia? Hatutaki chai inapita huko mtoni huko sijui wapi. Unasikia? Leta thermos full. Aleta na thermos. Mimi nataka tu aki mnisaidie kule. Kwa sababu saa hii sasa nawaambia wenzangu unga yangu iko mikononi mwenu. Wacha tu. Hey chai. Kwa sababu najua nikiongea na nyinyi kama nimeongea na wasee. Agwambo sims eh. Sema hivyo kwa ubaya. Utafanya wanyime baba Fidel kura. Kwa ubaya. Lakini si mzee. By the way, hata hiyo ndiko very correct. Hii si mzee. Asante sana kwa te. Kona sari. Jana. Toka hapa. Wewe watu wanaongea? Washa kujisubua. Si kazi ni kazi. Alafu, hata baba Jimmy anaweza kukupeleka ukuwe sharedi wa KWS. Si unajua Simba imekuwa inasubua watu huko. Ni kweli. Si unajua Simba zimekuwa huko hivi zinasubua watu. Na sasa hapo si utakuwa natepea gana kagani. Kako kwa bank. Have we get it? Very nice. Very nice. Humble working condition. In fact, animals should stop being wild. They should drop people. This is very nice. Remember to subscribe to XYZ's new YouTube channel. www.youtube.com/thexyzshowofficial.